Kaja Kim, Akim Junior. Skia hii nyingine tena T-Max na slaY Sema T-Max bebe. Minataka leo mnijue, ole wenu ye msimu tambua. Minataka leo mnitambue. Sema nao, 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 slaY, sema nao. Mawazo finyo na yofikilia, mini mjeshi kamiri wezi kunialibia. Napo shika shikilia mina ngangania, bela godine kagote lafu naminia. Kama alikupa ipo siku watanifikilia, taka mwana nibania. Etu ananibania kise nini Tanzania, etu anasema mchini kwani mwavamia. Alafu ana off, minta walibia. Eti madem zao, watanizimia. Kosa so kosa kosa kurudia kosa. Na shangash kaji zangu wa damu wananitosa. Kwenda kwa meneja Kim wanaropoka. Eti T-Max na siku anashinda ba. Na anavuta blazing paka watu wanamshanga. Kama anavuta mimi mbona wanalewa wao. Ndo kitu ambacho T-Max napigwa mshangao. Nacheka sana, alafu nachukia wasani kutopendana. Mii sio gaidi jamani kama idiamini. Mii nafanya mziki nipu nguzo maskini, nipate wasedio zazi wangu vijijini. Mifado sijawa star, kama unabisha njobu yenzi kwangu napoka. Wazi kwa mini sometime na lala tana ja. Apo ndipo tapojua mziki wa buja ni bala. Safari kwenda bongo na tidi na milikwemo. Shanga wazushi flani na naka kaweka mdomo. Sometime rena nyuma na mua tukula jino. Domana lipo wao unakuta mimi simo paka watu najuliza. Max VP, Marcella unabifu nao. Ouais T-Max, j'ai quelques questions à vous demander. Est-ce que réellement tu as des conflits, tu as le bras de fer avec les Sani? Non. Mimi sina beef na mtu mzee. Mimi na beef na njaa. Unaona bwana? Umaskini na ukabwelo nitoke niende mitaa. Yaani mimi sina beef na mtu. Naona nipo tizi hapa na kula kula zangu tizi nini? Max vipi? Marcella una beef nao? No. Mimi sina beef na mtu, mimi na beef na njaa. Maskini na ukabwelo nitoke niende mitaa. Ndio maana mimi mtari sogopi kujichanganya. Leo nimejua mimi nataka leo mnijue. Ole wenu nye msinatambua. Minataka leo mnitambue. Sema nao, sema nao, sema nao T-Max. Sema nao, sema nao, sema nao, sema nao slaY, sema nao. Now again, Mr. Pepo, aka mtoto wa ghetto. Bana utachia mina ubongo zaidi ya gentle. Ghost on gomba puo simza rao siye njua. Siku mwezi unawaka na mchana nwa kata jua. Sasa na nyesha mvue si katika mlecha guwa. Vitalisha nunuwa kwa jekizo mgetambua. Hewa kama kawa tazama bila ukapua. Ama toa sauti bila mdomo kufungua. Nimsika china jiwe fala chonga nsikie. Manane atukuzwe na shetani ulaniwe. Kama vamia uvamiwe ama sema ujibiwe. Mikono weka kichwani bunduki ungeweka chini. Ume kama tomateka mongani siyo gizani. Na wapenda mare pazi ila tatizo mjikazi. Naposema msiki kazi na bidi msue vicho panzi. Sia sauti ya simbe na voskika mpaka uswazi. Uzunguni usikazi woto noko pajambazi. And again, Mr. Pepo, Mr. Nali na T-Max. Tunakuja kwa kas, na mpira, tunapiga pass. Sema nao gana T-Max. Ole wenu nye msio unijua. Minataka leo mnijue. Ole wenu nye msio unitambua. Minataka leo mnitambue. Sema nao, sema nao, sema nao T-Max. Sema nao, sema nao, sema nao. Sema nao, slaY, sema nao. Nitafanya kila linalowezekana babu. Hata kama wanga wakawa na bana. Misi mogopi mtu zaidi ya Mungu na njaa. Babangu na mamangu ambaye walonizaa. Nikiamua kurap na rap siku na mchana. Domana watu wengi minazidi kwa changanya. Domana miti mice miss mind kujuwana. Mini kichwa nondo na kunya kunyage laugh na shushana beer. Navuta blaze alafu inanipesia. Nashusha mistari washikaji wanazimia. So kama jifagiria, so kama najimigea. Kila palipo haki ukweli unajongea. Domana flagi langu linazidi kupepea. T-Max baby.
Ushaskia wejo ghost nzuge na shika mo kwenye mziki mini soul kamulize ara flow Tako shindani nami unazani utotoka draw Mina flow style tano hip hop na mapambano Domana mwana cheshi mina timiza gano wana nita T-Max Mzeo misimamo Au kipenda nita mzee wa michano Na kwanza leo Vikao vyenu vya kibitozi sky Poa tu wataka mamkano na misify Yondo misimamo yangu T-Max na slaY Nyiwe nye mnajua kwenye mziki mini soul Kama unabisha kama ulize general fizzle Minafanya hip hop kweli so viche kesho Yeni nivumeleo alafu nize miki kesho Nitowe nyimbo bila kifuta jasho Iyo kaze lipi domana sijiti msanii na jita mwana mziki Sababu na uwezo anga zoto kuzibiti Nina uwezo kurap na kunatana biti Na uwezo kurap na toki yangu ikahiti Na uwezo kufanya show na kuhep na mashabiki Ii tuwake sasa babu Goja badaye Na wanojita kari wambieni wajendaye Yeah Wambieni wajendaye Unewe nisu nijua Minataka leo nijue Unewe nisu nitambua Minataka leo nitambue Sema nao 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 Minataka leo mnijue Ule wenu nye msu nitambua Minataka leo mnitambue Sema nao, sema nao Sema nao T-Maxi Sema nao, sema nao Sema nao, sema nao slaY Sema nao